katika kijiji cha yerusalemu katika awadi ya dundori iliyopo kaunti ndogo ya bahati jiji la nakuru vijana wa eneo hilo wamesimulia changamoto walizopitia wakiwa wamezama katika uraibu wa tembo hiyo haramu pamoja na athari zake wahelimu wasike na taarifa hiyo kwa kina tunazuru kijiji cha yerusalemu katika wadi ya dondori kaunti ndogo ya bahati huko mji wa nakuru ambapo tunaaridhiwa kuwa hapo awali kijiji hicho kilijulikana kwa umaarufu mombasa hii ni kwa sababu ya raha unaosheheni pale kutokana na uraibu wa pombe haramu napatana na kijana anthony muya ambaye anatusimulia vile ambavyo raha hiyo iligeuka karaha kwa kina akiungama anatusimulia masaibu yaliyomkumba akiishi katika eneo hilo kwani kwa miaka saba alikuwa ametokomea katika bahari ya ulevi iliyosababisha apoteze familia yake na kutengana na mke wake mara kwa mara kutokana na urahibu huo wa pombe haramu hata hivyo anatabasamu kwa sasa kwani kwa mwaka moja, sasa mebadilika na kuacha pombe hiyo haramu anakiri maisha yake imekuwa shwari kutoka abadilishe mienendo but saa hizi tunashukuru juu hiyo maneno ni kama hakuna saa hizi hata mtu anaweza enda kufanya hata kibarua Lisa hata mtu anajisaidia wa pombe yani, ni ile kukosa job sasa kibarua kenye utapata ni kibarua kidogo pesa kidogo so unaona hata ile pesa ikusaidie sasa so, unaona kama saa hizi kaunti imeanza kutupea kazi hata kwa barabara hivi unapata unapata pesa mzuri utapata hiyo hata time ya kuingia kwa teli so unaona mimi naona hiyo imetusaidia sana hata saa hizi ndio nimeanza ni reform kabisa kabisa saa hizi hata naona nitarudisha familia nilikuwa nayo lakini mambo tu ikaharibika kidogo yeah. Daniel Ngure naye pia anatusimulia hadithi yake kituelezea ya kuwa alikuwa kwa muda mrefu amezama katika urahibu huo wa pombe haramu akiishi katika kijiji hicho cha yerusalemu akiwa amevaa huzuni nyusoni mwake anasimulia kuwa uraibu huo ulimfanya akose tabasamu katika maisha yake kwa muda mrefu kwa kuwa alijaribu kujitia kitanzi mara kadhaa kwa sasa nyota ya daniel inang'aa kwani aliwacha kubugia tembo hilo na amewasihi vijana wajiepushe na uraibu huo kwani ni kama donda ndugu inayotia sumu katika maisha ya watumist angu mabradha zangu aw walienda wali tumebaki watatu tulikuwa tena juu ya nini ya pombe nimejaribu kujiua mara mbili juu sasa bibi yalienda mama sina mama mzee sina bradha yangu sasa wamenitupa juu nami ni kukunywa sasa hizi hakuna kitu siku hiyo hawako wanataka kunifurusisha kitu yoyote juu ya pombe juu niko na siwezi siwezienda town nanuka tu kupitia mpango wa nyumba kumi na uhamasishaji wa makanisa katika kijiji hicho kuna matumaini kuwa urahibu huo wa pombe haramu ambao umekita mizizi hapo utapungua maradufu mwasike, Look Up tv